Habari ya wakati huu, jina langu naitwa Tabu Kwedilima, ambatana nami katika utabiri wa hali ya hewa. Viashiria vya kuwepo kwa mvua vinaonekana vikipungua katika maeneo ya ukanda wa pwani na maeneo mengine isipokuwa eneo la magharibi mwa nchi yetu na eneo lile linalozunguka ziwa Victoria. Na usiku wa leo, mpenzi mtazamaji, tunatarajia maeneo yanayozunguka nyanda za juu kusini magharibi pamoja na Ruvuma, natarajia kutakuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na mvua nyepesi. Lakini maeneo ya Katavi, Kigoma, Geita, Mwanza pamoja na Kagera, tunatarajia kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika sehemu chache. Tabora, Shinyanga, Simiyu pamoja na Mara, tunatarajia kutakuwa na ngurumo pekee. Hali ya ukavu zaidi inatarajiwa kuonekana maeneo ya nyanda za juu, kaskazini mashariki, pwani ya kaskazini, pwani ya kusini, pamoja na eneo la kati mwa nchi yetu. Na kwa siku ya kesho, hali ya ukavu inatarajiwa kuendelea maeneo ya pwani yote, nyanda za juu, kaskazini mashariki, pamoja na eneo la kati mwa nchi. Nyanda za juu kusini magharibi, Ruvuma, tunatarajia kutakuwa na mvua nyepesi pamoja na vipindi vya jua. Lakini maeneo ya Katavi, Kigoma, Geita pamoja na Kagera, tunatarajia kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika sehemu chache na vipindi vya jua. Na hali kama hii tunatarajia kuiona maeneo ya Mwanza, maeneo ya Tabora, Shinyanga pamoja na pale Simiyu, tunatarajia kutakuwa na vipindi vya jua pamoja na ngurumo. Natumai umeona sehemu uliopo ina aina gani ya hali ya hewa. Asante kwa kuwa nami na usiku mwema.